Mimi naitwa Abubakari Asenga, ni mbunge wa jimbo la Kilombero, mkoa wa Morogoro. Katika mkoa wa Morogoro kuna wilaya ya Kilombero ambayo ina majimbo mawili, jimbo la Mlimba na jimbo la Kilombero. Hili jimbo la Kilombero lina kata 19 ya halmashauri ya mji wa Ifakara. Barabara hii inaanzia mwanzoni mwa jimbo langu linavyopakana na Mikumi kwenye daraja kubwa la Ruaha Kidatu. Ndio kata ya kwanza inaanzia pale, inaenda mpaka daraja la Magufuli ndani ya jimbo langu. Ambako pale kwenye daraja la Magufuli, daraja la mto Kilombero, ndiko tunapakana na wilaya ya Ulanga. Kwa hiyo ni miongoni mwa barabara inayoitwa jina la Mikumi Kidatu, inaenda Ulanga, Lupilo, Malinyi huko mbele. Kwa hiyo katika utaratibu wa serikali wa kujenga barabara inaenda kuunganisha Ulanga, Malinyi na baadaye itaunganisha Lindi na huko Songea, lazima watu wapite hapa. Sasa ni barabara ambayo huko nyuma ilikuwa na changamoto nyingi, mkataba ulisainiwa tangu 2017. Na hapa mbele ni sehemu ambayo mimi ile picha ina trend muda mrefu. Nilikaa kwenye matope, hali ilikuwa mbaya. Tulikuwa na wananchi tukakaa siku nzima. Nikaona wananchi wamenizongazonga, nikabidi nijisalimishe nikae kwenye matope. Lakini baadaye Mheshimiwa Rais ametusikiliza, mawaziri walikuja hapa, TANROADS, Wizara ya Fedha, Wizara ya Ujenzi, wakaungana, wakashikana. Sasa hivi tuna kilomita karibu 50 kasoro, karibu 47, 48 za barabara hii ambazo zimeshakamilika kwa lami na wananchi wanaziona kama mnavyoziona, wanapita, wanatumia. Kwa changamoto zilizokuwepo hapo nyuma nyingi zimejaribu kutatuliwa. Malalamiko ya mkandarasi, ugomvi wake na yule mhandisi mshauri wa zamani ambaye aliondolewa. Sasa hivi TANROADS chini ya TECO wanasimamia wenyewe. Nimetoka pale ofisini kwao sasa hivi, naona mambo yanaenda vizuri, uzalishaji unaenda vizuri, magari unayoona active kwenye barabara. Wanamalizia sasa kipande cha Zinginali kuelekea Ifakara ambako kama hizo kilomita 20 kasoro ndio ambazo bado. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, maana tangu ameapa ndio tumepata kilomita ya kwanza. Na leo tunazungumza kilomita 47. Na sisi huku ni wakulima wakubwa sana. Ulanga wakulima, Malinyi wakulima, Mlimba ukizungumzia ni wakulima. Na Mlimba kuna barabara itaunganisha hii, itaenda Njombe. Kesho kutwa nimeambiwa kunaweza kusaini mkataba wa barabara ya Ifakara kwenda Mbingu, baadaye Mlimba. Kwa hiyo barabara hizi zitaunganishwa na mikoa mingine, lakini lengo ni sisi wakulima wa mpunga, tunalima miwa ya sukari na mazao yote, tusafirishe mazao kwenda sokoni kirahisi zaidi. Tutapunguza gharama za usafirishaji kwa kiasi kikubwa. Mazao yetu yatafika rahisi sokoni, mkulima atauza zaidi, atapata fedha za kutosha. Mbolea na pembejeo zitafika kwetu kwa wakati. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, tunashukuru TANROADS, tunashukuru viongozi wote waliosimamia barabara mpaka imefika hapa. Sasa hivi barabara iko 87% karibu. Manake tuna miaka miwili hata kufikia kwenye uchaguzi huko, watu watampa kura nyingi sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna watu jioni sehemu zile ambazo barabara ilikuwa imefungwa walikuwa wanakaa barabarani na mkeka, hawaamini. Wanatoka kwenye majumba huko wanakuja kukaa hapa. Wanapiga picha, wanapiga selfie. Hawaamini kama jambo hili limetokea kwa sababu ni barabara ya muda mrefu sana sana. Kwa hiyo nataka kuchukua nafasi hii kusema nawapongeza sana TANROADS kwa usimamizi wao. Injinia wa mkoa, waziri wa ujenzi alikuja hapa. Katibu mkuu anafuatilia kila siku, katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, katibu mkuu Wizara ya Fedha. Wote wanafuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa swala hili. Na mji wa Ifakara sasa hivi unafunguka. Kuna malengo ambayo tuliomba serikalini, tuliomba bungeni ya mkoa mpya, kugawanywa kwa mkoa wa Morogoro. Na mapendekezo ni makao makuu ya Ifakara. Sasa unaona namna gani barabara hii ina connect na Morogoro. Ina connect na wilaya nyingine ya Malinyi, Ulanga na Mlimba baadaye inaombiwa kwa wilaya. Kwa hiyo ni chombo kikubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Na hiki kinagusa wananchi wa kata zote 19. Uzuri wake hii barabara inapita karibu kata 14, 15 za jimbo langu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, nawashukuru sana. Napenda sana kushukuru Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu wakati inakuja kuomba kura, viongozi wakubwa walikuja wakasema pale itajengwa. Na isipokamilika miaka hii mitano, sikipe zamana chama. Nazungumza hapa na viongozi wa chama, wapo huyu katibu mwenezi wa CCM wa wilaya, mwenyekiti yule pale wa CCM wa kata hii, na viongozi wengine nimeambatana nao ni mashahidi, wanaona juu ya jambo hili. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni sana. Kwa jina naitwa Timtimu Isaac. Ni mwenyekiti mstaafu wa Kisawasawa. Mimi labda niende moja kwa moja kwenye barabara hii ya Kidatu Ifakara. Kwa upande wa barabara hii kwa kweli imekuja kufungua vitu vingi sana katika eneo letu la wilaya ya Kilombero. Kiukweli tokea uhuru, yani tumeishi zaidi ya miaka 60 pasipokuwa na barabara ya lami. Na hii imekuja kufungua uchumi na milango yote ambayo pengine ilikuwa imefungwa kupitia changamoto za barabara, sasa inaenda kufunguka. Unaona Moja, mazao yetu sasa hivi kwa kweli yanasafishwa katika mazingira ya uhakika na salama. Kwa sababu tulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo pengine zilikuwa zinatukuta. Kwa mfano, mmoja wapo ni kwamba barabara ilivyokuwa mbovu
kuliibuka makundi ya vijana wenye kurukia kwenye magari na kushusha mizigo ya watu kupitia lami. Sasa hizi nafikiri hilo litakuwa limeisha, unaona Lakini tulipitia wakati mgumu pale unapopata dharura aidha ya mgonjwa, unakuta mnaweza mkatoka hapa kulingana na barabara kuwa mbovu, unakuta gari kaharibika, basi mnaenda kupata changamoto. Lakini changamoto nyingi mfano kwenye mazao, naye pia kwenye mazao ndio tulikuwa tunapata wakati mgumu, hata bei ya mazao ilikuwa chini, lakini moja ya sababu ilikuwa ni barabara, unaona Kwa hiyo mimi niseme utawala wa Mama Samia kwa kweli umetufanyia jambo kubwa kwenye hilo. Mimi siwezi nikasema kwamba labda nasema kwamba tunamshukuru mama, unaona, kwa kututengenezea barabara. Sasa hizi ni kwamba unapofikiria kwenda aidha Lua Mkamba Kidatu, yani hufikirii, yani huumizi kichwa, unaona Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru kwa yote, serikali imetufanyia mambo mengi mazuri. Nafikiri kwa ugomvi mkubwa wa jimbo letu la Kilombero ilikuwa ni barabara, huo ndio ugomvi mkubwa. Sasa hizi kama kutakuwa na ugomvi, basi ni ugomvi mdogo mdogo ambao wenyewe unaweza ukatatuliwa na serikali sikivu kama hii. Kwa hiyo mimi niseme waheshimiwa, kwenye hili watu wa ukanda huu wa Kilombero hatuna maneno mengi, tunawashukuru tu serikali kwa kutufanyia barabara bora yenye kiwango kinachotakiwa, na inawezekana barabara yetu kwa ujenzi wa kiwango hiki, sina hakika kama kwenye mkoa huu kuna barabara nyingine yenye kiwango kizuri kama hiki. Unaona, sisi ndio tumebeba kiwango bora. Kwa hiyo tulichelewa, lakini tumechelewa kwa faida. Kwa hiyo sisi tuseme tunashukuru serikali. Kwa majina naitwa Rasul Huseni, mkazi wa kijiji cha Ichonde. Nazungumzia kuhusu barabara. Barabara kidogo imetulahisisha usafiri kidogo kidogo tofauti na awali, ila changamoto tuliyokuwa nayo ni muda mrefu sana imetumia katika utengenezaji. Kwa hiyo tunaomba watu wanaohusika kama wanaweza kupambana naye kwa haraka ili tumalizie, ili tuweze kufanya urahisi wa usafiri katika eneo letu kati ya Lua tu Ifakara. Hali ya mwanzo kidogo ilikuwa sio rafiki kwa sababu barabara ilikuwa ni mbovu sana, lakini kwa sasa kidogo imetulahisishia kulingana na mazingira ilivyopo kidogo. Sasa tunapata wepesi wa jambo kufanya katika shughuli zetu za sasa za kijamii.